tulikuwa shamba, tukafanya kazi yetu ya shamba. Bibi yangu akaenda kafunja kuni, kisiki. Kutoka hapo hivyo maskari ya forest wakamkuta. Kumkuta wakamshika. Wakamuitisha hongo. Walikuwa wanataka shilingi 2000. Wakati nilikufika hapo hivyo, nikawaambia mimi sina hiyo pesa. Wakati niwaambia sina hiyo pesa, nikawaambia mimi niko na shilingi 500 kwa simu. Wakakataa. Ikabidi pesa ingine itumano nyumbani. Ndio tulikuja na kijana. Baadaye walikuwa wamepiga simu. Wakasema wanazapiga bibi yangu vita. Mama mtoto. Wakati tulifika na kijana yangu, kijana akauliza tu swali nyepesi. Nataka kupiga mama yangu. Ameua. Wakamuanza vita kuanzia na hapo. Wakapiga mtoto yangu kichapo kenye ikueleweka. Siku ya Wednesday, kuna kijana aliyeshambuliwa na maafisa wa Kenya Forest. Wakaweza kumpiga, akapelekwa Eldama Ravine District Hospital, ambako hakaweza kutibiwa pale, lazima angepata matibabu ya juu kidogo. Ndio maana akapigwa transfer kwenda Moi Teaching Referral Hospital. Kufika kule, baada ya kuexamine kijana huyo, waliona ya kwamba alikuwa amepigwa vita na amevunjwa kichwa na alikuwa anapigwa na kama kitu inakaa chuma. Kwa hivyo huyo kijana akaweza kuingizwa ICU, maana tangu agongwe, tangu apigwe hajawahi ongea. Na siku ya jana mwendo wa saa 3 namna hii tukapata ujumbe ya kwamba kijana wetu amefariki. Hao askari ambao walihusika katika hiyo kitendo walikuwa askari watano wa forestry, wameshikwa, tapelekwa mahakamani siku ya leo. Kesi inachunguzwa na ofisa wa DCI Eldama Ravine. Ujumbe wangu kwa waji wa machimoto wapate kutulia. Sisi kama polisi tunachunguza hiyo kesi vizuri na haki itatendeka. Kwa hivyo watulie, waongoje tu, wakiona haki kabisa itatendeka. Maji Mazuri hii tumedumu tukifanya kazi. Hata kama ni madega itakuja Maji Mazuri. Itakuta vile tumefanya kazi Maji Mazuri, tumeipanda miti na kuipalilia. Na wakati huu, ile miti tumeweka kwa mstuni, ni sisi tumetoa pesa. Si Kenya Forest wametoa pesa ya kupanda miti, ni sisi tumetoa pesa, tukaenda kupadia mstuni. Na hawa maaskari, walikuja juzi hapa, walikuta mstuni kama iko sawa. Wanatushikaga na tukuni, sijui niseme hiyo kuni namna gani, hata si kuni, ni kitu nafuja namna hii, kama mchere. Wanatupeleka pale kwa forest, nafuja na viboko, tunamwaga hiyo kuni pale na viodo. Kwa hivyo tunataka kuuliza hivi, sisi kama wakati tunapanda miti, hawa watoto hawaku wamesaliwa. Hiyo miti wamekuja kuchunga saa hii, hawaku wamesaliwa. Sisi na wazazi wetu, ndio tumefanya hiyo kazi.